Eu vou para os jogos com a cabeça centrada no jogo para que eu possa fazer o melhor para a minha equipe, e às vezes nem sempre é possível. Então, eu tenho que me concentrar muito. Na Vinicius Junior, huyo ni nyota timu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil. Of course, akiwa katika hisia kali kabisa hapa, anaonekana akitoa machozi, na hii ni mara baada ya vitendo vya ubaguzi wa rangi kuendelea pale Hispania, na moja kati ya taifa ambayo of course yamejaa racism basi ama yamejaa resists basi ni taifa la Hispania, moja kati ya taifa ambayo of course yako tofauti sana na ngozi nyeusi. Sijui wanachukulia ngozi nyeusi ni ngozi ya namna gani, lakini so far so bad. Kwa upande wa Vinicius Junior, yeye amejisikia vibaya hapa, anajaribu ku express hisia zake, anajaribu kuelezea kile ambacho pengine kimekuwa kikimsibu katika soka la Ulaya, na pasi na shaka wakati mwingine anatamani kabisa kuondokana na kucheza soka, lakini kitu ambacho pia anafikiria ni kuhusu namna gani ambavyo watu ambao wamekuwa kuwasaidia, kutoa misaada, kuwapa support wataishije, ndivyo ambavyo analazimika pia kuendelea kubaki katika viunga vile vya Real Madrid. Na of course